filthy, niko filthy. Wacha. Elena niko filthy mbaya. Erada na wewe unakanga tu dimanga beza hapa. Hizo ndo bezi yangu na ngojanga madema hapa. Wewe si unajulizanga na toanga madema hapa. Oh, no. Bezi yangu kabisa. Eh, mzee yenyewe unawakunywa. Hata utaka sana. Eh, mimi na sasa jamini papichulo. Ah, wewe nakutambuaga mambo yako. Kabisa. Ule mbaya. Ule mbaya. Usikia hadi ikikamtu bado pia yeye. Ah. Eh, mimi namsha wanaume wa saba. Lakini oh, no. Wa saba. Eh, lakini vipofu. Eh, unarada tu. Eh, mimi unasema. Wanaume saba. Saba, eh, lakini vipofu. Funga. Ah, wewe. Ah, genje. Kabisa. Mimi ni kwa chokoza, wewe ni kwa bonda. Kwa bien, kwa bien, kwa bien tu wana. Bora kwa bora na wewe unachukulia kabisa. Sina wasaksua size yangu mimi. Mimi nakutambuaga, mimi niko safe. Hola. Napenda mabrathi kama wewe. Mimi kwa chokoza unawabonda tu. Kabisa. Wewe usikonde roho side yangu. Lakini usini let down. Unajua kuna unaweza pata maweda fulani hivi bana usikome. Eh, mimi ma six pack mimi ni nani? Kwanza videvu hapa kuondokea hizi. Eh. Alafu ndio kitu moja. Sina mbio brathi. Hauna mbio. Usiniache kwa lawama bana. Siwezi kuacha rangi. Basi. Check, that's the check. You're gonna have to know. Ah, oh, yani, oh, yeah, check. Check. Ah, niaje mrembo? Ah, niaje mrembo. Kofiti? Yeah. Ah, wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe hata sijui. Unatembea na wazee kwa nini? Huu ni babako ama? Ah, huu ni chali yangu. Chali yangu. Hapa ni mrembo sana. Hebu hebu kwanza subirini, subirini kwa. Eh. Kwani unakaa na vile umeiva jo? Wewe umeiva. Wewe wewe nimesema ngoja kwanza. Shida ni nini? Unafahamu au jamani? Mzaa cheki bana mzaa. Siji nini? Cheki tulia. Unaongea sana kuliko miaka yako. Meditate. Cheki. Ngoja. Bana hebu ngoja kwanza. Ngoja. Cheki. Unafahamu? Bwana yani umeniacha bana uniambie kwa sababu. Unafahamu? Hebu unaacha hizo uniambie ndo niache. Lazima nikugonge. Lazima nikugonge. Lazima nikugonge. Lazima nikugonge. Unaacha hizo uniambie. Cheki bana, unafahamu huyu kwanza. Sina ukaani. Cheki, acha backstory. Mimi nikwambia nilipika. Abuna, acha hizo, acha hizo bwana. Hamna, hamna kitu kama hicho. Sina ubaya, sina ubaya. Ndio nisamee bana. Nikusamee nini? Nisamee. Haya, sepa.